Nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kisala asubuhi na leo ikiwa ni Agosti 25 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tufundishe kulifanyia kazi neno ambalo utatufundisha asubuhi ya leo. Katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Somo la leo linasema kiini cha mafundisho yote ya kweli. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi, sura ya 119 na ile aya ya 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kristo ni kiini cha mafundisho yote ya kweli. Dini yoyote ya kweli imejengwa katika neno na asili yake. Yeye ndiye pekee aliye kiini cha matumaini yetu ya uzima wa milele. Na mwalimu anayejifunza kutoka kwake anapata nanga salama. Kitu chochote ambacho akili inaweza kukielewa kimefunuliwa mbele yetu katika Biblia. Hiki ni chakula chetu cha kiroho. Inatupasa kutafakari kazi za ajabu za Mungu na kuwasimulia watoto masomo tuliojifunza, ili tuwaongoze kwa namna ambayo wanaweza kuona stadi zake, nguvu zake na ukuu wake katika kazi zilizoumbwa na yeye. Mungu wetu ni Mungu wa pekee sana. Yeye halinganishwi na kitu chochote. Anatawala ufalme wake kwa juhudi na utunzaji mkubwa. Na amejenga wigo, amri 10, unaowazingira raia wake, ili kuwakinga dhidi ya matokeo ya makosa. Kwa kuwataka wawe watiifu kwa sheria za ufalme wake, Mungu anawapa watu wake afya na furaha, amani na raha. Anawafundisha kuwa ukamilifu wa tabia anaoutaka unaweza kudumishwa kwa kulijua neno lake. Imeandikwa katika manabii, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haita kukaribia. Isaya sura ya 54 aya 11 hadi ya 14. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Katika tafakari zaidi mwandishi anasema, ikiwa haiwezekani kupata ukamilifu wa tabia bila kutumia muda katika neno la Mungu, nawezaje kubadili ratiba yangu ili nitumie muda mwingi zaidi katika kujifunza Biblia? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.